Yeah, so so Boda Boda manza ameingia kwa Lexus ya Khaligraph. Hii ni courtesy of Nairobi Gossip, nimepata hiyo story huko hivyo. Na for someone to hit you from the back, manze, kitu ya kwanza inakuanga ni either brake imefail, ama alikuwa na overspeed, ama alikuwa hapay attention kwa barabara, that is labda alikuwa naongea kwa simu or something, ama alikuwa nafikiria kitu ingine. Hey, manze, ama msetu wakua na keep distance yenye inakuwa required. So unajua kuna kwanga na ile distance ya kukip, manze, kwa kama unafuata gari ingine nafau keep distance flani. So msa ameingia kwa gari ya Khaligraph nini nini, na the funniest thing ni ati Khaligraph amemforgive na ameacha tu hivyo. Msa akaingia kwa gari yake akaenda. Me think msa alitoka nje akaona fuck, msa hata hizi lipa hata hizi akanisort yani. Wacha tu nijiendee manze. Khaligraph is a peaceful man. Yaliona tu msa hata nikisimama hapa tutasumbua na bure tu. Msa hata hizi akareplace tire hii gari. Acha tu mimi niso. Acha tu mimi nisonge. So hivyo ndo jamaa alijitoa. Lakini waswanduthi bana, tuanze kwa careful bana. Unaingiaje kwa Lexus manza? Lexus LX570 ama Zini 5 watt. Eh buda, wezi ingia kwa hiyo gari hivi hivi bana. Tukwe tu careful kwa rodi bana. Tusianze utapatana na mse mwingine mwenye atambui shia. Tutalipa hiyo taa. Utalipa hiyo ndai buda. Uingia kwa S550 ya Andrew Kibe utati. So manze, tukwe careful kwa rodi bana. Tusi fuck up mavitu mingi vile tunafanyaga manze. Ni normal. Misha iche kimse fulani aliingia kwa ndai ya makarao. Aliingia kwa Probox manzee ya makarao. Eh hey, fuck, msa alijichuja. Uzuri ya kuanguka, alipiga taa alafu akatoka, alipita. Hakufuatwa, alafu uzuri sayo ndai ilikuwa kwa jam. So angefuatwa, but fuck. Tukwe careful manzee, tusikuwe tunafanya mistake ndogo ndogo kwa barabara. You know, kidogo tu manzee.